Okay, so kwenye hii video tutajifunza namna ya kutumia artificial intelligence kwenye kufanya academic research au kwenye kufanya kazi yote ya kitaaluma. Inaweza kawa ni assignment au quiz. Okay, so watu siku hizi wanatumia AI kwenye kufanya assignment, kwenye kufanya quiz, lakini unatakiwa uwe makini sana unapotumia AI kwenye kazi za kitaaluma. Leo tuone sasa vipi unaweza kutumia AI. Nitaonyesha softwares ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye kufanya kazi za kitaaluma. Cha kwanza tutachokiangalia ni research. Unafanya research kwa kutumia AI ikusaidie research yako iwe ni ya muda mfupi, lakini iwe na ubora uliokuwa mkubwa. Sasa hizo software tutaziona hapa, lakini pia na hii hapa research paper. Hii ni research paper ambayo tutaitumia kama sample demo kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya literature review, okay? Lakini kuna hii hapa, hiki ni kitabu. Hichi kitabu tutakitumia kwa ajili ya kufanya citations pamoja na references kwa kutumia AI. Lakini hii hapa pia ni research paper. Okay? Sasa software zipo nyingi sana, lakini kinachotakiwa ni yale ambayo tuliyazungumza katika theory. Unatakiwa uwe makini sana unapotumia AI. Kuna tools ambazo ni za kawaida mtu yote anaweza kuzitumia, ambazo ndio hizo ambazo tutajifunza leo. Lakini kuna tools nyingine ambazo ni advanced sana, zinahitaji mtu uwe na knowledge kidogo ya computer, ya ICT. So tutaangalia zile ambazo ni beginner friendly na nyingi ni tools za online. So tool ya kwanza kabisa ni tool ambayo itakusaidia wewe kwenye report yako ya research au kwenye academic, kazi ya kiacademic, assignment au quiz, kutambua kama imeandikwa na AI, kutambua kama ile kazi imeandikwa na AI. Okay? Good. Sasa kwa kufundishia tu mimi nina contents hizi hapa. Nimemuuliza ChatGPT kitu afu ameniletea majibu. Sasa haya majibu nachukua ninaleta katika hii software ambayo ndo tunaanza kujifunza. Kwamba hebu kagua kama kuna AI ndani yake, ndani ya haya maandishi. Sasa kwa sababu hii inaitumia kama kufundishia, wewe utakuja hapa utaupload document. Inaweza kawa document hiyo ni PDF au Microsoft Word. Hiyo document inaweza kawa ni assignment, inaweza kawa ni report fulani, research paper au chochote kile ambacho utakiupload. Ukikiupload inakuwa ni sawa na mimi niloweka text hapa, okay? Sasa ukija katika hii website, cha kwanza utabonyeza hii sehemu imeandikwa AI detector. Hii hapa nikionyesha hapa, hii hapa AI detector. Yaani detect kama kuna AI ndani ya kazi fulani. Ndio maana yake. AI detector. Sasa mimi nitapaste hayo maandishi ambayo nimeyatoa pale katika ChatGPT, haya hapa. Alafu nitabonyeza hii hapa imeandikwa detect. Angalia kama kuna AI. So nitabonyeza. So nikibonyeza unaona system ina load. Okay? Ina load, lakini kisha naletea kitu kama hichi. Kwamba content hizi hazina AI. Je, ni kweli? Hizi contents nimezitoa katika ChatGPT, nimeuliza hili swali, hii ni ChatGPT kama unavyoona. ChatGPT kaniletea kitu kama hichi. Lakini nina paste hapa, inaniambia hizi contents 100% zimeandikwa na binadamu. Sasa hapa kuna swala moja tuweke sawa, kwamba ChatGPT inatoa content sometime kwenye website mbalimbali. Yaani kwenye website mbalimbali inaenda na kusanya na kuletea. Alafu kuna zile contents ambazo ChatGPT anazitengeneza yeye mwenyewe. Sasa basi zile contents ambazo ChatGPT anazitengeneza yeye mwenyewe, zile ndo zinaitwa AI generated. Na zile ambazo ChatGPT for example anaenda kuzichukua katika site mbalimbali, ile inaitwa plagiarism. Ni zile contents zimeandikwa na binadamu lakini ChatGPT amefanya kama reference. Kwa zile zinaitwa plagiarism. Of course hii concept nadhani itakuwa imeeleweka hapa, nitakuwa tuwe makini isije kaweka kazi ikakuonyesha kwamba hii kazi sio ya AI, lakini plagiarism zipo nyingi. Yaani concept ni kwamba unapoenda kwenye AI yoyote, inaweza kawa ni ChatGPT au Nova yoyote, unapouliza swali pale au unapochukua chochote ambacho kimetoka kwenye AI ile ambapo inakujibu, majibu yale yanaweza kawa yametoka katika website fulani. Yeye ameenda amechukua tu kwenye website, kisha akaja kukupangia katika mpangilio. Yale majibu anapokuletea, kama kayatoa katika website fulani, zile contents sio za AI. Tunasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye amezichukua kwenye website fulani. Kwa zile ukizileta hapa katika hii software, zitasema kwamba AI hakuna, yani haidetect chochote kama kuna AI. Kwa nini? Hizi contents zimetolewa katika website fulani. Kwa AI hana chake. Sasa kipi ambacho kitaonekana kimeandikwa na AI hapa?
kile ambacho AI kajenerate yeye kama yeye, hajakitoa katika site yoyote kule, hajaenda kujifunza kwenye site yoyote, amejenerate yeye kutokana na data alizofundishwa. Ndio maana yake. Sasa usishangae umepesti hapa au kwenye site yoyote ile ambayo ina detect AI ikakuletea AI 0 lakini human ni 100%, imeandikwa na binadamu 100%. Ukashangaa kwamba inakuwaje wakati nimekopi kwenye AI. Basi hizo contents zimetoka kwenye website, AI kazitoa kule. Kwa hiyo ukiona 0, tunaenda step inayofuata kwamba hiki ulichokipesti hapa au kama ni document ambayo umeupload hapa, tunaenda kuiangalia plagiarism sasa. Plagiarism ndio itasema kwamba hizo contents zina plagiarism 100% kabisa. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana zimetoka kwenye website fulani. Aliyezitoa kule ni AI ya ChatGPT. Of course hii concept imeshaeleweka. Okay. Sasa tunataka tutengeneze contents hapa, tumwambie ChatGPT yeye mwenyewe atengeneze contents. Yeye kama yeye. Yaani tumpe prompt atengeneze za kwake ili niandike kitu rahisi kama hivi. Afu ni just ni search. Nimeandika kitu kama hichi, nategemea kwamba ChatGPT yeye mwenyewe ndo afikiria niletee contents yeye kama yeye, kwa sababu ni kitu ambacho hawezi kwenda kukicopy kwenye website fulani kwa sababu ni swali ambalo linamhusu yeye. Okay, so nitacopy hizi contents. Okay, na copy kisha nakuja kuzileta hapa kwenye hii site. Nakuja hapa na paste, okay? Kisha nabonyeza hapa detect AI. Okay. Sasa hapa ananiambia kwamba hizi zina AI 100%. Hapo nadhani umeshajifunza kitu Yes, kwamba ChatGPT kuna contents za kwake yeye kama yeye, anatumia akili yake. Model ambayo imekuwa trendy na data, ana generate contents yeye. Hizo zitakuwa na AI. Lakini zile ambazo anatoa katika source mbalimbali huko kwenye mitandao huko akikuletea, hizo zinakuwa na plagiarism, ila AI inakuwa ni 0 kabisa. Kwa hiyo sasa ukishagundua kwamba hizi contents zina AI 100%, ndio unaenda kuzi humanize. Humanize maana yake unabadilisha zionekane zimeandikwa na nani? Na binadamu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukishazibadilisha kuonekana zimeandikwa na binadamu, unacheki plagiarism tena. Okay? Good. Kwa nitacopy hizi contents hizi ambazo nimezipaste hapa. Naenda kwenye tool moja inaitwa Humanizer. Hii ilikuwa ni AI detector. Naenda kwenye hii hapa inaitwa AI Humanizer. Hii hapo, okay? Sasa nitaibonyeza hiyo AI Humanizer hii hapa. Nikishaibonyeza itafunguka hivi. Okay? Ikishafunguka namna hii, nina paste yale maandishi. Haya hapa. Kisha naambia humanize. Humanize maana yake yapeleke kwenye hali ya nini? Ya kibinadamu, yaonekane yameandikwa na binadamu, sio AI tena. So nabonyeza hii hapa, humanize. Sasa hapa unaweza ka-upload document, tuliona ile sehemu na upload PDF, au Microsoft Word. Ya report au for example assignment chochote. Okay. So hapa ninakuja kuona sasa amehumanize kwamba sasa maandishi haya yanaonekana yameandikwa na binadamu sasa hivi. Unachotakiwa kukifanya, ukisha humanize, unatakiwa uthibitishe kwamba kweli yamekuwa yanaonekana sio AI tena, yaonekana yameandikwa na binadamu. Kwa sababu hii tool tunayotumia na yenyewe ina AI ndani yake. So nina copy hizi content. Sinaweza nikakopi kwa style hiyo ya kuselect, nikakopi au nikabonyeza hii hapa. Kuna hii umeona? Hii hapo, nikaibonyeza hiyo. So nikiibonyeza hiyo na yenyewe inakuwa nimekopi. Kwa hiyo nikibonyeza na nimekuwa nimekopi chote hicho. Naileta tena hapa kwenye AI detector kwamba tumesha humanize. Je, zile AI zipo tena? Vizuri zaidi ni refresh hii page. After refreshing ninakuja nina paste. Afu ninamwambia detect kuna AI ndani yake. Angalia kinachofanyika hapa. Anasema 0% ya hizi contents zinaonekana ni AI. Kwa 100% zinaonekana ni binadamu ndio ameandika hizi contents. Sasa basi kwenye ile theory tulojifunza katika previous video tulisema usitumie AI tool moja. Nilikuwa na maana yangu kwamba nenda katika tool nyingine. Of course madam ushapata mwanga hapa, tumia tool nyingine ipeleke tena hii content. Au peleka tena nini hiyo file ambalo wewe unalo la document. Peleka, mwambie je kuna AI. Ukitumia AI 3 au 4
zikileta majibu sawa kwamba AI hakuna, kila sehemu unayoenda anakwambia hakuna, sehemu nyingine unaweza kukwambia kuna AI 5%, hapo una assurance kwamba hizi contents ni unique. Lakini usitumie AI moja kama umejithibitishia kwa uhakika zaidi. Of course hiyo concept nadhani tumeshaelewana kwamba academic document inatakiwa ionekane ni unique na imeandikwa na binadamu. Step ya pili, ukishathibitisha kwamba document yako ina uniqueness. Kwenye theory, kwenye episode number 1 tulijifunza kwamba chochote kinachoandikwa na AI, hii content ni AI japo tumehumanize. Chochote kinachoandikwa na AI kiangalie na manually, fanya editing manually. Tulisema of course, nadhani utapitia hiyo step inayofuata. Step inayofuata ya tatu ni kucheki plagiarism, kwamba sasa dokumenti yangu nina uhakika ni unique, haina AI hata kidogo, au kama ipo ni kidogo sana, na nimeshafanya manual counter check kuangalia kama kuna shida. Hatua unaofuata kucheki plagiarism, bado tunaendelea kuivalidate hiyo document so nitaipaste, au kama sikuipaste nita-upload hapa file. So nikibonyeza hapa maana na upload nini hiyo document. Kama una document ni step the same na nikipaste hapa, okay? Sasa hii ni ya kulipia so nikiscan hapa cheki plagiarism, unaona anambia upgrade, ulipie kidogo. Ukilipia ndo kuna vitu vinafunguka, ina cheki kama kuna plagiarism. Of course nadhani hiyo concept umeshaielewa. Okay, concept hiyo umeshaielewa kwamba ripoti au assignment inatakiwa ionekane unit. So tool ya kwanza tumecheki hiyo AI humanizer. Tunaenda kucheki tool ya pili inaitwa plagiarism checker, ambayo ni ya Quillboot hiyo. Sasa plagiarism ndio hii ambayo tumesema hii unalipia. Of course ndio hiyo ambayo URL yake ndio hiyo. Alafu kuna summarizer. Hii ni AI ambayo ina summarize. Okay? So ni hapa katika hii site. Hapa unabonyeza hii hapa imeandikwa AI summarizer. Of course ngoja nichukue linki hii hapa. Hii hapa. Hii, okay? So na copy naileta hapa katika hii search na paste na click enter. Okay. So nikisha click enter itafunguka kama hivi. Inanambia sasa weka upload document ambao unataka wewe kufanyia summary, okay? Sasa kwa kifupi tu mimi na paste tu hichi kitu hapa kwa kufundishia, okay? Sorry. Na copy hiki na kuja kukipaste hapa. Okay? Hiki hapa. Kisha namwambia summarize. Nabonyeza hii hapa summarize. Sasa summarize anatakiwa afupishe, lakini maana ile ndo maana yake, asipoteze ile muktadha. Unaona sasa hapa amesummarize. Hapa naweza nikaongeza hii. Nataka summarize maneno mengi zaidi. Yaani ile summary ije na context nyingi. Kwa nitaongeza hapo, nitabonyeza resummarize. Kisha bonyeza resummarize, ata summarize. Unaona sasa hivi ameongeza imekuwa mengi zaidi. Nikiongeza hapa na bonyeza tena resummarize. Utaona inakuwa anaongeza zaidi. Umeona? Kwa hapa unakuwa umefanya summary. Nini maana ya kutumia hii? Maana ya kutumia hii kusaidia wewe kwenye kufanya hizo assignment zako au kwenye masuala ya research, okay? Lakini kingine ni citation. Nini maana citation? Hii AI inafanya kazi ya kugenerate citation. Citation ni ku-acknowledge kwamba hiki ninachokisema kimetoka kwenye kitabu fulani, yani una acknowledge kazi ya mtu, unaweza kusema. Ndio maana ya citation. Sasa ni paste hapa hiyo URL, nikisha paste itafunguka citation generator. Hii hapa imeshafunguka. Umeona? Citation ni of course naweza kusema kama text fulani ambazo tunaziweka katikati ya paragraph au mwishoni mwa paragraph kuonyesha kwamba maneno fulani yalizungumzwa na fulani kwenye kitabu fulani cha mwaka fulani. Basi yenyewe inakuwa na vitu vichache sana. Alafu kisha cite ni lazima uje ufanye reference kwamba kama ni report for example au kama ni assignment, sometimes unataka useme kwamba kuna vitabu nimetumia kwenye kujibu hii assignment au kwenye kufanya hii study kama ni research.
Sasa mule katika maneno yako kwenye paragraph una cite, yani kama unaweka quote fulani, alafu mwisho sasa mwa ile document unaweka sasa references, kwamba reference ni lazima umefanya citation, ndio maana yake. Okay. Sasa hapa kuna kucite web page, kucite kitabu, article, research paper na kadhalika. Yaani kucite unaweza kasite chochote katika hii URL na nini. Sasa mimi nataka ni upload hiki hapa. Umeona hii ni research paper. Lakini kuna hii hapa. Hiki ni kitabu. Sasa je, tuna cite research paper au kitabu? Kitabu unapofanya citation ya kitabu inakuwa ipo clear sana, kwa sababu ni mwandishi ni nani, author nani, kimechapishwa wapi, mwaka gani na nini. Lakini sometimes kwenye research paper hizo information zinaweza zikamiss. Kwa AI inaweza kupata mushkeli. Kwa hiyo mimi nitatumia hichi kitabu kwa ajili ya kufanya citation kwanza. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye hii sehemu imeandikwa upload PDF. Nitaibonyeza. Nita drag hapa au nita upload. Sasa mimi hapa na drag. Nitakuja hapa. Nitakuja kwenye downloads. Of course hizi nilisema nitatumia hizi nitatumia hichi kitabu. Kwa hicho kitabu nitakuja kukichukua kwenye downloads hapa. Of course hivi hapa vipo vingi. Kuna hii hapa organization behavior, kuna hiki kina MB 5. Nikitumia hiki kwenye chenye MB chache, so nakuja kuki-upload wapi? Hapa. So nakuja kukifungua hiki hapa, hiki hapa, na kibonyeza kisha nakiangusha hapa. Hiyo ndo maana ya kudrag na drop. Kwa sababu ina MB 5 kwanza ina load hapa hichi kitabu. Alafu nina site sasa. Okay, nikibonyeza site nina site. Umeona sasa hapo nimesha site hiki hapa. Sasa kitabu chenyewe ni hiki hapa hiki ambacho nimeki upload sasa hivi. Analetea ripoti ipo wapi? Hichi kitabu kinaitwa Organization Behavior. Okay? Sasa kuna kitu cha kuzingatia hapa, ya kuonyesha kidogo. Kuna kitu cha kuzingatia. Nikizoom, hizi ndo zinaitwa citation. Umeona kwamba hichi kitabu kimeandikwa na watu wawili, kuna huyu na huyu. Umeona? Alafu hii hapa ni references. Kwa hiyo wewe kama unataka kufanya citation upate kitabu, unachukua hizi hapa sites. Unachukua hii references. Umemaliza tayari. Hiyo ndio concept. Okay? Unachukua hii ama kama citations, unachukua hii kama references. Imemaliza. Kwa hapo unakuwa umefanya online citations. Okay? Na of course by default zinakuwa ni upper style. Upper style ndio zinatumika. Au unaweza kubonyeza hii hapa cite manually. Una cite manually. Okay? Wewe mwenyewe kwa kuweka hiyo title, URL au namba ya kitabu. Okay? Kwa ajili ya kufanya hizo citations. Of course hiyo imeshaeleweka. Kuna tool nyingine inaitwa, of course hizi AI detector zipo nyingi. Kuna GPT-0. Of course hii hapa. Hii na yenyewe ni AI detector, na yenyewe nikionyesha ni GPT-0. Na nyingi katika hizi AI zimetokana na Open AI. So hii na yenyewe naweza nikapaste hapa maandishi. Ndio usitumie tool moja tulisema. Kwa haya ya copy kwenye ChatGPT naweza kuyaleta hapa katika hii hapa GPT-0. So hapa nitakuja nitaipaste. Iniambie kuna AI humu. So nitakuja kubonyeza hii hapa button imeandikwa scan. Acha scan kisha atasema kama kuna AI ndani yake. Nitaenda of course atasema kama kuna AI. Then of course natumia free. Ananiambia huyu kwamba amedetect AI. Huyu amedetect 77% ni content za AI. Wakati ile mara kwanza ilisema 100%. Tunasema zinatofautiana. Kwa hiyo unatakiwa utumie tool ile tulofundisha kwa ajili ya kuhumanize. Alafu unakuja kuziweka tena hapa kudetect kama bado ile AI ipo au haipo. Okay. Nyingine inaitwa hii hapa. Copy leaks
na hii na yenyewe inafanya kazi ya kudetect kama content zimekuwa generated na AI. So nikipaste hapa copy links, nikipaste hiyo URL, hii site itafunguka ambayo ni hii hapa, AI detector. Okay, inafanya kazi ile ile lakini zinatofautiana accuracy. Kwa hiyo sasa nitakuja hapa nitaipaste content ile ile, nitaileta katika tool nyingine. Hii italeta nini? So nabonyeza hapa button imeandikwa scan. Nabonyeza hii button imeandikwa scan. Of course kuna progress yote. Okay, hii hapa. Yeye anasema asilimia, yule alisema 100 Quillbot. GPT-0 alisema 77. Hii hapa copy links nasema 80 ni content za AI, asilimia 80. Hizi ambazo zimewekewa rangi ya zambarau ndo zinaonekana unique. Hizi zenye rangi kama ya njano ndo zinaonekana hizo ndo za AI. Kwa ChatGPT kuna content amezikopi kwenye website zinaonekana hizi ambazo yeye hajazigenerate. Kaenda kuchukua kama. Sasa hii kazi yake ina scan. Okay? Ukitaka kuhumanize tools zile pale ambazo nimekuonyesha ya kuhumanize. Ukisha humanize unaleta hapa tena i-detect kama hiyo AI kama ipo. Kwa tools usitumie moja. Kuna hii hapa tool nyingine, hii kazi yake inaonyesha originality ya kazi. Sasa hii nitaicopy. Originality maana yake ni kwamba je, hiyo kazi yako ni original au ni copy? Nitaipaste hapa. Nitabonyeza enter. Nikibonyeza enter hapa nita upload document, inaweza kawa ni document report, assignment au chochote. Au nikailinki na Google Docs. Yaani kama document zangu zipo kwenye Google. Yaani unaweza kuweka document kwenye Google Drive somehow. Unaweza kalinki kama zipo kule. Lakini hapa ninaweza nika-upload file. Nikibonyeza hii button ya upload, nikija kukuonyesha, naweza nikabonyeza hii hapa upload. Umeona? Sasa kwa kufundishia mimi na paste tu ili twende haraka haraka tumalize hapa. Sasa na paste content zile zile ambazo amegenerate ChatGPT na kuja kuzileta hapa. Na paste. Nikisha paste nitakuwa nije nibonyeze scan. Of course nyingi zinakuwa za kulipia. Huyu ananiambia maneno ni mengi, niyapunguze. Nikiyapunguza ili aweze kuscan. Otherwise ni login hapa. Umeona ananiambia login au sign up. Kwa ki sign up, okay, so tubonyeze hii hapa sign up ili tuweze kupata features zote. Okay, so tutabonyeza hii hapo sign up. Nita sign up kwa kutumia account ya Google. So nitabonyeza hiyo hapo ili kuweza kupata full privileges. So nitakuja ku authorize. Kisha nita continue. Hapa nitabonyeza continue. Kwa hapo nimesha sign in tayari by default. Ukishaunganisha na Google by default unakuwa sign in. Kwa kama nimesha sign in nakuja hapa nina refresh ili nionekane nime login. So nita refresh hapa. Okay, bado so hapa haja authorize bado. Okay. So bado ina authorize. Okay. So nitakuja hapa nita refresh tena hapa. Nita refresh. Yes. Hii hapa, okay? So tayari hapa nimesha login. Hii hapa, nime login tayari hapa. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi vimefunguka hapa katika hii site. So nikija hapa nikirefresh, of course hapa nimesha login. Nikija hapa nikirefresh. Okay, no problem. Sasa hapa nitakuja nitapaste hizo contents zangu ambazo ni hizi, okay? Sasa now scan imekuwa activated hii hapa, nitabonyeza hii hapa button imeandikwa scan. Hii hapa. Kwa nikibonyeza hii button imeandikwa scan, yeye atachokicheki ni AI score, plagiarism score, content optimization na masuala mengine hapa chini grammar na nini. Kwa AI ataniambia kama kuna AI kwenye hizo contents, kama kuna plagiarism ataniambia pia na masuala mengine mengi atacheki. Huyu anafanya vyote katika sehemu moja. Kwa nita paste ataleta. Kwa ananiambia maneno haya niongeze kidogo. So niongeze labda mengine haya. Hapa nikiongeza naonekana amezidi. So hapa nipunguze. Okay. Nikiscan. Okay, niongeze tena kidogo. Okay, niongeze kidogo kabla haya hapa. Okay, limeongezeka moja. Okay, yes. Hapo.
Okay, so nikiscan, of course hapa kuna limitations nyingi, nataka utulie uweze kucheck maandishi yamezidi, yamepungua na nini. Okay, kama yamezidi, ukipunguza sana nasema ni machache, ukiweka mengi kwa inakuwa ni tabu. Kwa ukitulia utafanya hicho kitu na unaweza kalipia pia. Kwa sababu ya kuokoa muda, ukisha paste hapo unabonyeza hii hapa scan. Ukibonyeza scan ataleta AI score na nini. Model anaotumia huyu hapa ni hapa. Model Lite kwa mujibu wake yeye alivyo train. Hizi nyingine hizi unakuta ni za kulipia lipia hizi. Ukizicheck hizi nyingine unataka mpaka ulipie kwanza na nini. Ukiscan maana na check hivi vyote kwenye hiyo document. Okay. So hiyo ilikuwa ni, lakini hapa hii hapa ni scan history kwa maprograma. Sasa wanatumia hii API key kama ni programa kwa ajili ya kuintegrate katika Python programming kule. Okay. Tool nyingine ni Brandwall. Hii ina detect kama content za AI. Umeona tools zilivyo kwa nyingi. So hii hapa nayo ukicopy, ukija kuipaste hapa, wewe ni kuangalia tu, kuna sehemu imeandikwa upload, una upload. Kama unatakiwa ku login, una login. Okay? Sasa yeye unaweza copy from URL au uka-upload file hapa. Ukisha upload ile file, anacheck hizo AI kama content za AI. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo ni tool pia. Sasa tuende tukaangalie Skyspace Extractor. Hii kazi yake ni ifuatayo. Kwanza ni copy. Hii ni muhimu sana kwa wale ambao wanafanya research. Wanafanya research, hauna tool yoyote ambayo unaitumia, of course utatumia nguvu kubwa sana na unaweza kupata ufanisi uliokuwa mbaya. Sasa hii ina kazi ifuatayo. Nikisha ifungua tu, kama utahitajika kusaini hapo haina shida kwa sababu ni free open source. Nita-upload document au nita-drop. Mimi ninakuja ku-drop hapa research paper. Hii hapa. Research paper hii hapa hii. Naichukua hii research paper na drop hapa. Research paper yenyewe na ilo drop hapo ni hii hapa, umeona? Hii. Sasa nataka kwenye hii research paper ambayo nimeidrop iniletee vitu vifuatavyo. Nikija kuangalia huko pembeni, yes, nikionyeshe. Huku pembeni atatengeneza ngoja nije hivi. Huku pembeni kuna kitu anatengeneza kinaitwa parts of research. Yaani research ina sehemu kadhaa. Kuna objective, kuna literature review, kuna methodology, kuna research questions, kuna specific objectives, kuna introduction, kuna research title pale, kuna findings zilizopatikana, kuna conclusion na nini. Sasa hii ndio kazi yake, ana extract hizo sehemu. Sasa nikija kubonyeza hapa, just ni zoom. Nikija kubonyeza hapa, yeye anasema research ina sehemu kadhaa. Summarize the abstract. Nimeupload hii research paper, mimi nataka ifanyie summary. Anafanya hapo. Results nini, of course in findings. Literature survey, alifanya wapi na wapi kukusanya reference ya vitabu kwa ajili ya kuifanya hiyo research. Yaani study alizozitumia, anaweza kusema kama hiyo. Kwa hiyo nikiklik tu hii, anaenda kuextract hii paper ambayo nimeiweka hapa kwamba yeye survey yake ilikuwa ni ipi, limitations na contribution ya hii paper ilikuwa na mchango gani, na practical implications pia, objectives, hii research ilikuwa na objective ipi, findings ni zipi, gap ni sehemu muhimu sana katika research. Yaani unapofanya research alafu kumbe kuna watu washaifanya, hamna research ambao unaifanya watu hawajafanya. Sasa wewe unatakiwa uangalie gap ya hiyo research ya watu ambao wamefanya, ili wewe uende extra ucomplement walipoishia wao. Ile gap ndio inayotakiwa. Sasa gap kuigundua ni ngumu mpaka usome ile research ambayo imefanana na unaofanya wewe. Unafanya study kumbe mtu kashaifanya. Sasa huyu ambaye kashaifanya unasoma sasa ile paper yake. Sasa mpaka uje ugundue gap utatumia nguvu kubwa, itabidi usome sana. Sasa AI inakusaidia moja kwa moja kwenda kwenye ile gap. Sasa hii una extract, lakini nitakuonyesha ambayo una compare hiyo research yako na research ya huyo ambaye imefanana na wewe. Unampa AI, kisha AI na analyze zote, anazisoma, kisha anakuletea kwamba huyu aliishia hapa na huyu
anafanya hivi. Kwa gap ipo sehemu fulani, research gap. Gap ni sehemu muhimu sana hii. Kwa hiyo sasa mimi nataka anipe summarized abstract. Nitaibonyeza. Nikiibonyeza hapa na minimize. Hapo unaona kama ana load fulani hivi eh. Sasa akisha load hapo analeta hizi hapa hizi. Okay? Yes, nikuonyesha hapa. Analeta hizi hapa. Summarized abstract ya ile paper ambayo nimeupload. Sasa hebu assume ungetakiwa kuisoma ile paper wafuje na hii abstract. Ingekwaje hapo? Kwa hiyo hapa anasema kwamba paper hii inazungumzia masuala haya na haya. Umeona eh? Yaani very simple. Short and clear. Pia nabonyeza hii kwenye hapa kwenye columns. Nikibonyeza nasema sasa literature survey. Okay, sasa hapa kidogo pana utata. Anataka ulipie. Hii plani tunayotumia sisi ni free. Umeona? Ana feature usione. Au nije nibonyeze hapa pia literature survey, anataka ulipie. Umeona? Ukilipia $12 anafungua sasa yeye alisoma wapi na wapi. Of course analeta na zile reference ya sehemu ambazo yeye alisoma. Haya, nikija kwenye limitations, the same masa bure hakuna hapa. Contributions, umeona objective ilikuwa ni ipi katika hii kazi? Research objective. Gap wenyewe ilikuwepo, zote kazifunga, ulipie kwanza. So ulipia hapo. So paper tulio upload ndo hii. So nikiklik on summary anatengeneza summary ya paper. Summary yake ni hii. Sasa summary hii sio abstract eh. Hapa ametengeneza summary ya ile research. Kwa hiyo nibonyeza hii hapa sehemu imeandikwa summary. Hii hapa sehemu imeandikwa summary. Alafu kuna hii sehemu imeandikwa chart. Sasa kwenye hii chart na hiyo paper sasa. Yaani kama vile ChatGPT somehow. Naweza nikauliza maswali, yale maswali nayomuuliza yeye anaenda kwenye ile paper, anaenda kuisoma kisha anakujibu. Namuuliza tu objective hapa ile ambayo niliambiwa nilipie. Objective of this paper ni ipi? So nikiklik enter, yeye anaenda kuiskani sasa ile document kwa kutumia artificial intelligence. Kisha analeta kwamba objective ni okay. So unaona hapa anaendelea think. Umeona ana generate. Okay? Mimi nimwambia objective ya hii paper ni nini? Ana generate hapa. Okay? Kwa utaona hapo content zinakuja na unaweza kachati kama ChatGPT unavyochati naye. Na huyu naye unaweza kachati naye. Kuna mtu anaweza kauliza kwamba kwa nini hiyo document nisinge upload ChatGPT. ChatGPT of course hawezi akatengeneza structure iliyokuwa imenyoka kama hii. Yaani haipo specific kwa ajili ya kazi hiyo. Huyu anajua hii ni research AI, kwa hiyo inakuletea yale material yanayohusiana na hiyo research, references hizo na nani. Kwa hiyo hapa anajaribu kuthink kwenye hiyo chat. So kuna hii hapa, yes of course hii hapa. Yeye anazungumzia kwamba the main objective of this paper is to provide hiyo hapo. Kwa maana yake hii ndo main objective ya hii research paper. Bas kamaliza. Key areas covered, naweza kawa hizi ni specific objectives somehow. Afu huku chini naona kidogo amepagawa, umeona? Ameleta question mark. Kwa hapa tunasema hapa imepata error kidogo. Lakini hivyo ndo namna ambavyo unaweza. Kwa kama kuna question nyingine uliza hapa. Uliza na anakuletea majibu. Okay. So hiyo ilikuwa ni tool ambayo na unaweza kaadi column. Yaani kuadi column maana yake nini? Nakuja hapa na add column. Labda kile kitu ninachokitaka mimi hapa katika hizi columns hakuna. Mimi nataka nione aliconclude vipi. Sasa conclusion hapa haipo. Sasa hiyo conclusion ndo naandika hapa. Conclusion kwenye hiyo column. Conclusion, umeona? Of course nimekosea spelling hii hapa conclusion. Alafu hii column naweza nikaipa instruction iende kafanye vitu gani kuhusiana na conclusion. Lakini hiyo ni optional. Alafu nabonyeza hii hapa create. Atakuwa lipie. Sasa nikishabonyeza create, hiyo conclusion nitakuja kuiona inaapia na yenyewe hapa katika hizi ambazo zipo. Umeona hizi? Na yenyewe itakuja kuapia. Itakuja kuonekana somewhere huko.
Kwa hiyo nikibonyeza hiyo conclusion inaenda kufanya vile ambavyo mimi ninataka kwamba ifanye conclusion. Kwa sababu hapa conclusion haikuwepo. Lakini hii pia ina information nyingine ambazo tukuziangalia kama data set. Yaani yeye kipita anafanya hii research alikusanya data zipi? Sasa unabonyeza hapa data set, anataka ulipie. Umeona? Of course. Anataka ulipie. Na ukibonyeza hii hapa, yes. Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia AI kwenye swala hilo la hii hapa extractor. Of course hiyo imeeleweka eh? Sasa hapa kuna tools nyingi, sio hiyo tu. Kuna tools nyingi hizi huko pembeni hizi. Hizi hapa hizi. Chat with PDF. Ukibonyeza hapa, una upload PDF unaanza kuchati nawe. So nikijaribu hapa kwenye downloads na upload hiyo paper. Hapa ina upload, alafu naanza kuchati nayo. Hapo. Okay? Kama tulivyofanya pale. Umeona hapa sasa anaanza kuchati naye. Sasa kwenye chat hii yeye tayari AI ameshatambua wewe umeupload research paper hapo. Kwa paper summary, literature survey, method zilizotumika, abstract, data zilizotumika, limitations pamoja na implications, practical implementation. Paper yenyewe ndio upload ndio hii hapa. Inaonekana upande wa kushoto. Sasa mimi niende kwenye hii literature survey ambaye mara kwanza alinipiga pini. Kwenye hii literature survey nikikliki, yeye huko anatengeneza question, generate summary of this paper, labda hii hapo. Nikikliki, yeye ametengeneza tayari hapa literature survey of this paper. Yeye anaenda kuangalia nini? Insights katika ile research. Kwa huu upande wa kulia una chati huku. Sasa hii inasaidia kwamba literature survey anakusaidia kukuonyesha kwamba hiyo survey ipo kwenye page namba ngapi. Sometimes unataka ufanye reference hadi ya page number, kwamba literature review ni study zilizotangulia, una reference kwamba kwenye page ipi. So research hii ina uwezo wa kuenda kuangalia page number. Kwa overview ya hii research paper literature survey ni hii hapa. Of course unaweza kuangalia hapa ukaangalia hizi literature survey hizi zote hizi ukazisoma. Umeona hizi hapa. Okay. Umeona ni nafuta hapa, naweza kufuta yes clear chart na clear chart, alafu naanza tena future. Kuna conclusion, ameconclude vipi huyo au la, naandika sasa hicho ninachokitaka mimi. Kwa hiyo unaje kukuta sasa ameconclude vipi, utaona yes, nikiclose utaona hapa ameconclude vipi. So conclusion ya hii research paper ya inahusiana na masuala ya HIV life cycle, ilikuwa key target ya conclusion hii ilikuwa ni hii, ameconclude hapo. Yaani kuna conclusion na recommendation, akafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki. Yaani of course ni vitu ambavyo unaona kama vinaeleweka. Sasa anasema hiyo conclusion ipo kwenye page ipi? Sasa tuje hapa katika tool nyingine. Of course hapa kuna mambo mengi, kuna ku extract data, paraphraser. Kuna hii hapa paraphraser, na huyu mwenyewe naye anafanya citation pia. Ukiklik on citation generation, citation generator, anafanya citation pia kwa kutumia hapa. Okay? Hii hapa anafanya citation hapa. Kwa hiyo wewe soma kinachotakiwa hapa, unafanya citation. Ana detect AI. Kwa hiyo nikibonyeza hapa na yeye pia AI ana detect. Nampa maandishi tu hapa hapo ChatGPT, nikia copy na kuja kumpa tu hapa na paste. Au na upload document. Of course kuna sehemu hapa ya kuupload hapa. Nabonyeza hapa na upload. Hiyo kazi ambayo nataka iangalie kama imefanywa na AI. So nikibonyeza hapa hii hapa button imeandikwa analyze. Kwa hiyo nikibonyeza analyze yeye huyu anachokifanya, sababu za free na zenyewe zinakuwa na mushkil, anakuja kusema kwamba AI detection report hii hapa. Hii ndio report ambayo yeye ameileta. Kwa hiyo utaweza kwa mwenyewe kuichambua hii report. Yeye anasema hii imeandikwa na binadamu. Umeona? Yeye anavyosema imeandikwa na binadamu. Lakini kuna AI writer, literature review, mambo mengi of course yanahusiana na masuala ya research. So kuna tool nyingine ya AI itakao kusaidia kufanya paraphrase. So nikicopy hii URL, nikija kuipaste hapa na ipaste. Okay? So paraphrasing maana nini? Hii inatumika sana kwenye
Paraphrase maanake maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu utaki kuyachukua kama yalivyo. Yaani for example na hichi kitabu hapa na peji hii hapa, peji hii sijui peji namba ngapi. Kuna haya maneno ambayo nataka niyatumie kwenye ripoti yangu. Haya, umeona? Haya maneno napotaka niyatumie katika ripoti yangu, ninapoyaweka kwenye hiyo ripoti sasa, for example kutoka kwenye Microsoft Word naenda kuyapaste pale. Labda tupo wapi? Tupo hapa. Napoenda kuyapaste kwenye Microsoft Word, yanatakiwa yawe ndani ya quotation, zile quotation marks zile ambazo zinakuwa hivi. Quotes hivi. Yaani utaandika bla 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 bla, unakuwa hivi. Inakuwa namna hii. Umeona Sasa hiki ndo tutasema wewe umefanya paraphrasing. Sasa mimi nimeweka hizo, alafu ninakuja na paste ndani humu. Umeona? Kwa haya maandishi yote yapo ndani ya vinini hivi hapa hivi quotation hivi cha kufungua, cha kufunga. Kwa hiyo unapoenda kuandika kwenye report yako maneno ambayo unayatoa kwenye kitabu kama yalivyo, kitabu chenyewe ndo hiki, usiende kuyaweka kama yalivyo, unatakiwa ufanye paraphrasing. Utaki kuandika kama yalivyo. Ukiandika kama yalivyo hapa tayari hiyo unakuwa umekiuka miko ya uandishi. Umefanya makosa. Inatakiwa uandike wewe kwa maneno yako. Lakini unapoandika wewe kwa maneno yako unahakikisha ni maneno yaliyotokana na hapa. Yaani kama vile speech fulani ambayo una report ya fulani alisema nini, unaongea wewe lakini unaongea maneno ya mwingine alivyosema. Kwa hiyo utaongea exactly ila una report. Yaani kama reported speech kwamba alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hili unaiweka ndani ya quotation. Sasa baada ya kufanya wewe binadamu, AI ndio itakuwa ifanye kitu. Kwa hiyo ina paraphrase. Sasa hapa nikisha paste na bonyeza ya paraphrase. Kwa akisha kama umefanya paraphrasing hiyo, hii itaonekana hii content. Of course hapa tayari nimeshafanya paraphrasing hapa. However na nini hii hapa. Sasa inaonekana hii paraphrasing ni ndefu kuliko hata content zenyewe original. Unapunguza hapa length. Yawe maneno machache kwa sababu ni maneno ambayo ya speaker. Lakini unayaongea wewe unayeripoti. Napunguza hapo. Punguza maandishi kidogo yawe machache na paraphrase. Alafu ukishafanya paraphrasing, hizi contents unazichukua unazifanyia humanizer ili zionekane zimeandikwa na binadamu. Kumbuka unapofanya paraphrasing ni maneno ambayo wewe ndio unayaandika kwa mkono wako. Itakuja kuwa ajabu sana paraphrasing imefanywa na AI. Kwa hiyo hujaandika wewe, umefanya kitu ambacho ni makosa. Kwa hiyo unakichukua na kileta katika AI detector kwamba hii paraphrasing imefanywa na binadamu. Ukishaileta katika AI detector, hizo contents ni original kwa sababu zimetoka kwenye kitabu. Umeona kwenye kitabu hiki. Hapa nacheki kama kuna AI. Yeye anasema AI ni 2%. Of course nikiziumu hapa unaona 2% ni AI lakini 98% hizi hapa hizi contents zimeandikwa na binadamu. Sasa kama kweli hizi contents zimeandikwa na binadamu tunakubaliana ni kweli kabisa kwa sababu zimetoka kwenye kitabu. Je, hazina plagiarism? Ilikuwa ukague plagiarism. Of course imesha kuonyesha kuna tool ya kuangalia plagiarism ili hii paraphrasing ulofanya iwe ni unique. Okay? Good. Sina haja ya kuonyesha plagiarism na cheki vipi. Of course tulishaonyesha na cheki vipi, lakini cha msingi ni kwamba paraphrasing ni content za mtu mwingine unazichukua kuzi-acknowledge fulani alisema hivi. Citation ni text kidogo inaorifaa kitabu fulani kiliandikwa na fulani mwaka fulani. Hiyo ni citation. Paraphrasing maneno ambayo fulani aliyazungumza kwenye kitabu fulani, wewe unakuwa kama unayaripoti kwa kuwekea quotation. Hiyo ndio paraphrasing. References ni vitabu ulivyovitumia kwenye kazi yako ambavyo vimefanywa kwenye citations huko. Okay. So, tool hiyo tumeshaangalia, lakini kuna tool inaitwa Semantic Scholar. Hii tool kazi yake ni kufanya literature review. Sasa nije hapa, ni copy URL, nije ni paste hapa. Hii inatumia artificial intelligence. Hata kama ukisoma wewe mwenyewe hii hapa imeandikwa Semantic Scholar, a free artificial intelligence powered research tool for scientific literature. Inafanya literature review. Zamani kuna tool tulikuwa tunaitumia inaitwa Google Scholar.
Of course nikija hapa nitaitype ili tujifunze. Hii hapa. Umeona Google Scholar. Sidhani kama sasa hivi watakuwa wameiwekea AI engine ndani yake. Sasa kuna utofauti kati ya Google Scholar na Semantic Scholar. Google Scholar nao siku hizi nao wameiwekea AI. Hii hapa. Hii hapa AI powered, ina AI. Sana Google ni tajiri wa data huyu. Akikwambia ina kitu kina AI, Google tunamwamini zaidi. Sasa hebu twende na zote mbili. Hii hapa ni Semantic Scholar. Hapa unaangalia research unaofanya wewe, study unaofanya wewe, assignment unaofanya wewe. Kama kuna kitabu kilishawahi kuzungumzia kitu hiko, kama kuna research ilishafanyika. Yaani mfano mimi nafanya research inahusiana na masuala ya gender gap kwenye masuala ya kuaccess huduma za afya. Yaani gender gap for example. Na access labda mimi nafanya research inahusiana na masuala ya uwiano wa teknolojia katika gender hizi. Kuna uwiano upi? Sasa tuachane na masuala ya questions zile na title, kwa sababu research lazima yani title iwe inajulikana, hii research objective yake ni nini. Sasa hapa ukiandika tu gender gap, yeye analeta suggestion kabla sijamalizia. Anaita zile suggestions. Umeona gender gap. Kwamba mimi kuna mtu alishafanya research kama yangu ili niitumie sasa kazi yake kwenye kufanya literature review. Ndio maana ikaandikwa ni kwa ajili ya scientific literature. Sasa kuna gender gap in public opinion. Hii kweli inahusiana na kazi yangu? Hapana. Huyu anazungumzia gender gap lakini kwenye public opinion. Huyu anazungumzia gender gap kwenye executive. Mimi nazungumzia kwenye mambo ya teknolojia. Kwa hiyo hii kama vinaendana. Kwa click ile ambayo inaendana na hiyo kazi yako. Nikisha click sasa ataniletea sasa masala mengi hapa, naweza nikayasoma. Nini ambacho ataniletea hapa? Ataniletea masala haya. Nitasoma mimi masala haya. Of course ni mengi sana. Sasa hapa ni muda wako wa kuhangaika nayo haya mambo. Hivi vyote vinavyotokea hapa, hizi ni research paper ambazo unaweza kuzitumia kama reference. Yeye amegundua zipo 955 citations. Na unaweza kaja kufilter. Unaweza ukafilter by author name. Hapa author hapo hawa of course by author. Unaweza ukafilter zile ambazo zina PDF tu. Kwa ili ni download as well. Naweza nikazifilter zile zenye citation yenye background citation, method citation na result citations. Naweza nikafilter zilizokuwa uploaded juzi tu hapa. This year nataka zile ambazo zimefanyika karibuni, ambazo zina uhalisia wa maisha ya leo au last 5 years ago. Mimi nataka za this year. Nataka za sasa. Hii ni filter ambayo naifanya, alafu ina filter yenyewe inaleta. Nimesema has PDF. Kwa PDF ni hii. Mimi nataka niisome sasa hii. Huyu kwenye hii research yeye alizungumzia nini ili niitumie kama reference kwenye kutafuta gap ya kazi yangu. Okay, so na click. Nikiklik ina load hapa. Of course sometimes unaweza kaambiwa login na nini, lakini masala kawaida yanajulikana. Kwa hiyo itafungua hii hapa. Umeona hii? Hii ndio research paper yenyewe. Umeona hii hapa. Ninachokifanya kisha ifungua na i-download. Umeona hii button ya download hii hapa. Hii hapa, umeona hii. So nitaiklik hii button download. Okay, nikishabonyeza download tu anaifungua katika tabu nyingine. Akishaifungua katika tabu nyingine na kuja huku kulia kuna hii hapa icon. Of course nikichora hapa hii hapa. Floppy. Zamani ilikuwa inaitwa flop disk hiyo. Kwa hii nitaibonyeza hii hapa, nitaibonyeza hii hapa au naweza nikaiprint au naweza download. Niki-download itaniambia sasa chagua location, mimi na save katika downloads. Hii hapa nimeshamaliza ku-download. Kwa hiyo naifungua hii hapa. Sasa hivi nayo kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo sasa hii inahusiana na masuala ya of course hii ndio title yake. Abstract, introduction, twende chini, methodology. Anasema yeye ni qualitative research design. Manake yeye anatumia interview, opinion, brainstorming. Hizo ndo method za kucollect data kwenye qualitative research.
method za collect data. Alafu hii ni of course just in somehow kama findings fulani. Results, results, okay, umeona okay. Hiyo ni of course ni hii. Sasa hii tuliangalia of course ni hii hapa. Nirudi back hapa. Tulikuwa hapa. Yes. PDF nyingine ipo wapi? PDF nyingine ni hii hapa. Umeona hii? Kwa nitabonyeza PDF ina load, itafungua PDF. Nitabonyeza hapa view PDF, itaifungua katika tabu nyingine. Hii hapa PDF. Kwa the same step, nakuja hapa naibonyeza hii hapa alama ya floppy na click download. Hii hapa ina download na save inakuwa ya kwangu. Alafu sasa nitakuja kukuonyesha software ambayo itakusaidia wewe. Hiyo software unainstall kwenye kompyuta. Automatic unavijaza vitabu vyako au ulivyo download vyote hivi, zote paper zote unazo download, inaenda na kuchambua kwa ufanisi mkubwa sana. Okay? Good. Nije back. Okay, so hapo unataka upate muda mzuri wa kuweza kuangalia hizi paper zote. Hizi paper zote unazo download zinazohusiana na kazi yako. Ukisha zi download hizi paper zote ambazo zinahusiana na kazi yako, kinachofuata ni kutafuta gap sasa. Gap lipo wapi? Mimi kazi yangu ni hii, nafanya study ya kitu fulani. Na hizi research nilizo download imedownload of course 5 zinatosha. Wao wamezungumziaje na gap lipo wapi? Ili wewe kwenye gap pale pale ndo uanze nako. Tuje kwenye Google Scholar. Hili ilikuwa ni semantic scholars. Wao hii hapa. Sasa tuje kwenye Google Scholar. Hapa naandika gap. Sasa Google yeye kakaa tu, haleti hata suggestion. Gap analysis katika masala ya gap analysis katika masala ya ICT. Naandika tu hivi ovyo ovyo. Yes, AI ataenda kujifunza huko. Kwa hiyo yeye ataleta hivi. PDF. Huku nasoma huku. Ngoja nikichora hapa. Umeona yeye anasema hii ni PDF. Umeona hii ni PDF. Ila hii PDF haina. Kwa hiyo sisi tunataka zile zenye PDF ili tuzitumie kama reference. Kwa hiyo maana yake hapo utakuja kudownload moja hapo. For example, gap analysis katika kutumia ICT kwenye governance, kwenye utawala bora. Masuala ya utawala hayo. Yeye anasema gap analysis katika national certificate na nini information technology and computer science. Huyu anasema gap analysis methodology for, yani angalia kinachohusiana na wewe. Hii gap analysis katika masuala ya labor market. Sijui nini. Chagua kimoja hapo, labda mimi na click hii. Sasa nikisha click tu inaifungua hiyo PDF. PDF yenyewe si hapa. Umeona? Hii hapa. Nikizoom yeye anazungumzia masuala haya. Hii ndio research title yake. Gap analysis hii hapa. Alafu amekuja project title. Okay, kaja kaeka mchoro hapa, executive summary, table of contents. Utaenda chini kule, utaenda mpaka kwenye menu references. Lazima kaeka references huko somehow. Kuna sehemu utakuwa umeweka references. Okay, so tuta download hizo nyingi unavyoweza kwa ajili ya kukusaidia. Okay? So ilikuwa ni Google Scholar, Google nini? Google. Kwa sasa hii Google Scholar of course unasema kama imepitwa na wakati hivi, kwa sababu kuna vitu vingi ufanye tofauti na hii semantic scholar. Una filter unavyotaka by author name, by nini, citations, by yani mambo mengi. Na unaweza kubonyeza hapa kwenye hii sehemu imeandikwa related papers. Hii hapa umeona? Kwamba je, kuna vitabu ambavyo vina relate. Nikibonyeza related paper analeta related paper. Umeona hii hapa. Title hii. Related paper, yani kinachohusiana na ulichokiandika wewe, vinavyohusiana hivi hapa. Hii inahusiana na masuala ya gender bias, masuala ya upendeleo, na hii. Kwa hiyo nikibonyeza na yenyewe itafungua hii PDF haina, hii haina PDF. Okay. Kuna tool nyingine inaitwa text compare copy leaks. So nitaicopy copy leaks. Copy leaks. Nikija kuicopy hapa ina compare maandishi mawili au document mbili kama kuna sehemu zimefanana na kuna sehemu zimetofautiana.
Kwa nikishafanya kitu kama hicho, ninachukua content za kwanza, for example mimi sitaki kupoteza muda hapa, na izipaste katika upande wa kushoto. Nachukua content za pili na zipaste upande wa kulia, afu atafute hizi content zie wapi zimefanana, wapi zimetofautiana. Na bonyeza hii hapa imeandikwa compare. Hapa kuna kuverify, mimi sio roboti. Hii hapa of course ikitokea hiyo na verify tu, haina shida yoyote. Afu nabonyeza hapa continue, ina load. Sasa unaweza ku compare text, unaweza ku compare PDF. Yaani hii ni 100% kwa sababu nilichokikopi huku ndicho nilichokipaste huku. Sijui umeelewa eh? Kwa turudi back tuanze moja. Hapa hii ni my scan, ulivyoviskani wewe kwa leo. Vitaonekana hapa. Tena huyu ananiambia tena nithibitishe hapa kama mimi sio robot. Unaona? Inaniambia ni login, haina shida. Ukilogin ndio inatunza kumbukumbu zako mwenyewe. Kwa mimi sina haja ya kulogin. Sasa hapa mimi nije kwenye new scan kwanza. Masala ya kulogin haya. Yani rudi back. Yes. Nije kuipaste tena ile site. Nataka nikuonyeshe sasa, sio unaweza kuupload PDF pale. Kuna sehemu una upload PDF mbili tofauti, uangalie ufanano wa kazi. Wapi zimefanana, wapi zimetofautiana. Lakini PDF ikiwa ndefu sana nayo inatoka ulipie. Sasa hizi zile text mimi nachukua hizi za ChatGPT hizi kwa ajili ya kuokoa muda na nampa hapa. Lakini hapo unaweza kuupload kitabu. Alafu nachukua hizo naweka, ila nazichanganya hapa, naandika vitu ili atafute tofauti upo wapi. Labda na hapa hizi labda naondoa. Hapa naweka space, naweka content nyingine. Alafu namwambia compare. Continue kama mimi sio roboti. Yes, continue. Okay. So unaona sasa maandishi aliyoyaacha ya kwanza ni huku, ya pili ni huku. Umeona haya anasema yote hayapo. Hayapo haya. Nikizium hapa. Umeona haya hayapo na haya hapo. Kwa zimetofautiana. Huku kuna vitu vipo, huku hakuna. Hii anasema huku haipo, huku haipo. Of course hii ni line ambayo niliifuta. Lakini hizi nyekundu hizi na huku nyekundu zipo, ila hizi hazipo. Hizi ndo zile nilizoongeza mimi. Sasa hii nimechukulia mfano na content chache. Kama unazo nyingi sana hapo, unatakiwa upload document. Manake sasa utakuja kubonyeza upload. Hapa nije nizifute hizi kabisa. Nije nizifute ili ku upload document hapo. Compare. Yes. Kwa nitakuja kuchagua hii sehemu imeandikwa files. Na hapa nachagua tena files. Hapa nita drop na hapa nita drop. Hapo nitamwambia compare. Zimefanana wapi, zimetofautiana wapi. Nachukua hii research paper hizi hapa hizo za download. Nachukua hii na i-upload. Hii research paper ya kwanza hiyo. Naichukua tena research paper nyingine ya pili. Hii hapa hii. Hii haitafuti gap ya research. Hii na compare maandishi. Afu namwambia niambie wamecontradict sehemu gani. Kwa just sasa lazima ulipie kwa sababu hizo document zina page nyingi. Ameniambia nilipie pale. Kwa hiyo utalipia. Okay. Optical character recognition. Hii ni AI nyingine. Nini maana OCR? OCR maana yake content zilizokuwa kwenye hard copy zinabadilishwa zinakuwa kwenye soft copy. Hata ChatGPT anaweza kufanya hiyo. Hebu ni paste kwanza tuione. Alafu of course hapa ni login sasa. Login. Okay, hebu tu login tuone login with Google. Nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo utaweza kutumia AI kukusaidia kuto type. Yaani kuna mtu yeye ana karatasi ameshika hivi na maandishi anahamishia kwenye Microsoft Word maandishi yale. Hiyo sasa imepitwa na wakati. Tumia AI kusaidia kuandika. Hapa ni submit. Yaani kuna mtu ana ile hard copy. Hard copy tunaijua ni karatasi ambayo imeprintiwa. Afu anaambiwa na bosi wake labda
Lakini sisi tunazungumzia research. Uhamisho uliokopo kwenye maandishi uyaweke kwenye nani. Kwa hiyo unatakiwa zile paper uziingize kwenye scanner, uziskani, umpe huyo kama soft copy aweze kuziskani zile document na kukuandikia vilivyokopo mule. Huna haja kuandika kwenye keyboard. Kama content zina page nyingi unaweza kutumia wiki nzima una type tu document moja. Kumbe AI anaifanya ndani ya sekunde 2 kamaliza. Kwa hapa na drag au ku drop file ambayo natakiwa ifanyie optical character recognition. Anatambua character zilizokuwepo kwenye nini? Kwenye picha, kwenye PDF pia. Kama una PDF una upload hapa, kama PDF ina picha na maandishi, yeye anaenda na extract character, optical character. Yaani kama ina scan hivi. Kwa nitai drop hapa. Mimi nitafute content moja, niingie hata Google hapa. Niingie Google. Alafu nitafute advertise for example. Naandika tu advertise hivyo. Niingie kwenye matokeo ya image. Alafu nichukue for example hii hapa. Na assume mimi hii ni hard copy. Na assume ni hard copy au niandike report for example, report. Ili tuende na uhalisia wa maisha. Nichukue ripoti moja wapo ambayo ipo katika mfumo wa hard copy. Ambayo inaonekana vizuri, ipo kwenye mfumo wa hard copy. Okay. Labda nichukue hii hapa. Labda nichukue hii report. Mimi nitai download. Sasa sisemei kwamba ni hivi. Yaani maana yake ni kwamba kuna hard copy wewe unatakiwa ibadilishe iende kwenye Microsoft Word. Naweka kwenye downloads. Alafu nakuja hapa kwenye hii optical character recognition na upload. Simaanishi kwamba na wewe uka download. Wewe una yako kwamba unayo. Kwa hiyo una upload ile hard copy ndo. Kwa hiyo kwa lugha kawaida unaipiga picha tu kwa simu yako, ndo nasema hivyo. Cha msingi upate tu picha yenye maandishi. Hii hapa. Hapa nime-upload ambayo ni hii hapa. Alafu namwambia scan. Hapa na scan. Choose language. Language ni English. Kwa hiyo inaweza kawa ni ile document nilio-upload ile hard copy inaweza kawa ni ya Kiswahili. Nikamwambia ibadilisha ipeleke kwenye Kiingereza, English. US English hii hapa. Alafu nabonyeza scan. Kwa hiyo ana scan hapa. Hii ni optical character recognition. Okay, so alichokifanya ni hiki hapa. Kwa kilichoandikwa hapa ndicho kilichoandikwa kwenye ile picha. Of course ni picha ni hii hapa. Kwa nifungue picha yenyewe sasa. Umeona hii ni picha. Sasa ashumu unazo page 100 zimebanwa na stapler hard copy. Alafu naambia wewe hebu type hizi, ingiza hii kwenye kompyuta kwenye Microsoft Word. Uweze kufanya kitu kama hiko. Utatumia muda mwingi. Kwa hiyo unampa yeye anatengeneza siki. Kwa kilichoandikwa hapa ndicho kilichoandikwa huko. Kwa King's College School Report Writing Guide. Umeona hiki kinachoonekana huko. Sasa nikizoom. Hii ndio picha yetu. Kwa hiyo sasa hiki of course nikionyesha hapa. Hiki hapa. Hii kuna chokiona hapo ndio hiki hapa. Ndio hichi. King's. Ndio hichi. Umeona? King's College Reporting School. Kwa hiyo kaenda kuisoma ile picha. Ile hard copy somehow. Afu akaandika content hizi hapa. Sasa yeye mwenyewe anafanya masuala yafuatayo. Anasema hizi content zimetoka kwenye internet 100%. Kwa hiyo yeye mwenyewe anacheki plagiarism hapo hapo. Umeona? Yes.
somehow wanasema hii report imetoka katika site gani. Hii hapa amedetected site. Sasa sisi hii tumedownload kwenye matokeo ya Google search engine pale katika picha. Sisi tumedownload hapa. Hii site nikifungua nibonyeza hapa visit. Nikibonyeza ananipeleka kwenye hii site ambayo nimeichukua hii picha. Umeona? Hii hapa. Hii ndio site ambayo hii picha nimeichukua. Hii hapa inaonyesha masuala ya hii hapa, umeona? Na hii AI inachonionyesha kwamba hii picha wewe umeitoa hapa. Umeona? Kwenye site hii. Hii hapa. Hizi content. Kwa hiyo inaonekana hii site pia ina AI ndani yake. Sasa kama una madokumenti hayo mengi unafanyaje? Una upload mapicha hayo mengi kisha ya nani? Kama kazi hii ni kazi ya kiacademic inatakiwa uifanyie humanizer. Kama unataka ufanye paraphrasing, fanya paraphrasing. Fanya ionekane ni kazi content ambazo ni genuine zimeandikwa na binadamu. Usifanye kazi ambazo zionekane zimeandikwa na AI. Kwa hiyo unachokifanya sasa unazichukua hizi, unaziweka kwenye Microsoft Word, afu unaziformat. Kwa hiyo ni content ambazo zimetoka kwenye picha, image, lakini ni kama content za image hizi. Okay? Lakini sasa hivi zishakuwa digital. Hizi unaziweka kwenye Microsoft Word. Hiyo inaitwa ni nini? Inaitwa copy leaks. Here. Sasa tools zipo nyingi. Huu ni mwanga wa kukufanya wewe ukatafute tools nyingine kwa sababu matumizi yanakuwa ni yale. Kuna swala hili hapa ambalo tutaanza nalo tunapokuja kuzungumzia advanced tools. Hapa tulikuwa tunaangalia hizi hapa beginner friendly. Hizi tools yanatumia mtu yote kwa sababu zinaeleweka kabisa. Una upload basi mambo yanaendelea. Advanced tools hizi ndio zitafanya yale mambo ambayo ni advanced sasa. Kuna ya kwanza hii Google Artificial Intelligence Studio API. Unaweza kutumia API. Jupyter Notebook. Mamodo mengi ya AI bali. Google Anti-Gravity. Hii imetoka ambayo haina miaka kadhaa imetoka hapa. Haina muda mrefu sana. Gemini ambayo una integrate kwenye Visual Studio Code. Kuna Cloud Artificial Intelligence ambayo una integrate kwenye Visual Studio Code. Kwa hiyo zina require ICT knowledge. Hizi tools ni advanced. Ni advanced sana. Sasa hizi tools zinafanya mambo mengi. Cha kwanza zinatengeneza ripoti zenyewe. Cha pili zinafanya data analysis zenyewe. Cha tatu zina collect data zenyewe, zinafanya data collection. Cha nne zina analyze data. Cha tano zinafanya estimation ya data. Population ilikuwaje, sample size ilikuwaje. Zinakuja na findings zenyewe, yani zinafanya AI completely kuanzia data collection, data analysis, interpretation, sijui nini na maliza. Inatengeneza ripoti iliyokamilika. Yani kila kitu inafanya. So hizi ambazo hizo zote tunazimia hapa zinafanya vitu nusu nusu. Yani hizi kwa ajili ya kufanya wewe tools kwa ajili ya kufanya wewe ufanye research iliyokuwa nzuri. Lakini sasa tukija katika kazi yenyewe una data umekusanya. Hizo tools ulizoziona hapa ni advanced kwa kiasi kikubwa sana. Nyingi zinataka ICT knowledge hapa. Lakini tutaenda nazo kwa level ya kila mtu ataweza kuelewa. Sasa hizi tools zitakuja kufanya mambo haya yafuatayo. Hizo tools ni advanced zisija kufanya vitu vifuatavyo. Katika kufanya research, wiki ya kwanza hadi wiki ya pili unakusanya data. Data unaweza ukachukua hadi mwezi, hadi miezi miwili sometimes. Ukitumia hizo tools zinazokuonyesha hapo, utakusanya data ndani ya muda mchache sana. Kwenye ku refine research topic, hizi ChatGPT na nini, of course tunazitumia kwa matumizi ya kawaida. Advanced heavy duty, kazi ambazo ni kubwa sana, ngumu, tunatumia tools hizo hapo. Kwa hiyo kutafuta topic gani mimi nifanyie research, tunatumia hizo. Ina develop research questions ambazo zinaenda kujibu research yako. Inatengeneza questionnaires kwamba questionnaires kulingana na research yako, title yako, questionnaires zinatakiwa ziwe hivi. Ina generate na nakusanya data yenyewe. Fanya data cleaning. Data cleaning ni ngoja masuala ya analysis hapa. Una clean data, una prepare data zako ulizozikusanya field, zipo kwenye Excel hizo. Unaziclean kusafisha outliers na nini. Una generate report, una verify data quality. Kisha unakuja kwenye ku explore data zako, ku understand patterns na nini, haya masuala ya analysis, exploratory analysis.
unafanya masala statistics inafanya yenyewe. Okay, statistical analysis, hypothesis testing, perform hizo model tulizoona hapa zina kila kitu. Kwa hiyo zina generate hypothesis, ina test ile hypothesis na inakuja inasema hii statement itakuwa iwe rejected kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, au iwe accepted. Sababu hypothesis ukitest kuna ku accept, kuna ku reject. Kwa hiyo ina model ndani yake za machine learning kama ANOVA, analysis of variance, yenyewe ndio inakuja kufanya hichi kitu cha hypothesis testing advanced. Kwa hiyo unaipa command kidogo tu, inafanya masala haya ya appropriate statistical model kulingana na research yako, data ulizokusanya, ili uweze kujibu research yako. Research inajibiwa na data na analysis, inatakiwa utumie model fulani, yenyewe ndio nakushauri. Umeona, inafanya findings na masala mengine. Haya ina answer research questions. Sasa zile questions ambazo zilikuwa generated kule, hii inakuja ina answer inajibu research questions. Inakuja inafanya initial report, inakuja ku add literature review, refine discussion na finalize document. Okay, haya ni masala ya quality assurance kwenye hizo tools ambazo tumeziona hapo. Okay, tukija hapa juu kwenye tools hizo masala haya, okay, masala haya, hizo tools ambazo ni advanced zona hapa zinatengeneza concept note, abstract ya research yako. Of course ChatGPT, lakini unaitumia kwenye offline, kwenye programming unaitumia Cloud Artificial Intelligence unaitumia kwenye Visual Studio Code. Gemini unaitumia kwenye Antigravity kwa ajili ya kutengeneza PDF na Microsoft Word. Haya mafaili yenyewe ndio natengeneza. Inafanya data collection, tuliona ina clean hapa, clean missing values na outliers na nini na nini. Inafanya data exploration, statistical analysis, findings na estimation za population, final research report, inafanya. Okay, sasa kwenye hiyo episode video tutorial inayofuata tutakuja kuziangalia hizi ili ziweze kumalizia sehemu ambayo ndo ngumu zaidi ya research yako, na ndio sehemu ambayo wengi wanakwamia hapo. Kukusanya data ni very simple, lakini kwenye hizo data zinatakiwa zijibu research, hapo ndo kuna shida. Kwa AI inaweza ikawa solution ambayo ni permanent solution as well. So nashukuru sana kwa kutazama hii video series tutorial. Nadhani hii ni tutorial number 2. Tutakuja kwenye tutorial number 3 kucheck hizi advanced tools for research zitazokusaidia wewe kuandaa presentation. Of course hizi tools zinaandaa presentation, wewe kazi yako kwenda kupresent, kila kitu inamaliza. Kwa hiyo tukutane kwenye episode inayofuata.